Unajua, ikiwa talaka haina magomvi endelevu, basi na wachukua watoto baina ya miaka 3 na 5 kupona athari za talaka hiyo. Salamu alaykum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mimi naitwa Asfar. Ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Nyakati za talaka zinamfanya mtoto aweko na huzuni, mtoto awe mnyonge, mtoto awe hana hakika kama atapendwa na wazazi wake wote au mmoja wa wazazi wake ataanza kumchukia. Unajua, Mtume sallallahu alaihi wasallam kahimiza watoto washughulikiwe chakula chao, mavazi, pahali pa kukaa, lakini pia kahimiza watoto zishughulikiwe nafsi zao. Ile kumtia mtoto nafsi yake machungu ni moja kwamba unamkosesha haki zake. Ile mmoja wa wazazi kumtia sumu mtoto juu ya mzazi mwingine inamuathiri mtoto kisaikolojia. Athari zake zinaendelea kumuathiri katika maisha yake yote. Anakuwa na uwezo mdogo wa kufanya maamuzi, anakuwa na uwezo mdogo wa kujiamini, na kuna nafasi kubwa mtoto huyo asiwe na mahusiano mazuri katika maisha yake ya baadaye. Watoto wanaweza kuathirika kwa namna tofauti, inategemea na umri wa mtoto, aina ya ukuaji wake na tabia zake alizokuwa nazo yule mtoto. Mtoto hata ukiwa unamuona mtoto mchanga, basi watu wanapoachana pia anapata matatizo, inaitwa separation related symptoms. Mtoto mchanga utaweza kumuona hali yake inaanza kudhoofika, hawezi kula, anaweza kapata matatizo ya tumbo, hawezi kunyonya, analia sana tu. Na mtoto kuanzia mwaka mmoja, toddler, anakuwa bado hawezi kutumia maneno kuelezea hisia zake, lakini utaanza kuona tabia zake zinavyobadilika. Anaanza kuwa visirani, ni ile tu aonekane kutafuta attention, kuwa mwenye hasira. Hata kwa anacheza na watoto wenzake, aidha atafanya ukorofi au atajitenga, hata hataonekana kama anafurahia kuwa katika mchezo. Na mara nyingi pia afya yake inaanza kudhoofika. Na ukiwa mtoto ana miaka kuanzia 7 kwenda juu, hawa watoto wa umri huu wanakuwa wanapenda sana wazazi wao, wanakuwa na very strong attachment. Umri huu watoto wanazidi kuwa na wakati mgumu sana wazazi wao wanapotengana. Wanaanza kujiona hawana thamani, hawapendwi, visirani, kulialia kila mara, kuwa hawapati usingizi. Na haya yote utaziona athari zake kwenye maskuli. Hata kama mtoto alikuwa anafanya vizuri sana skuli, utaona tu keo yake yanakuwa si mazuri, hata ule umakini wa kukaa darasani kusikiliza unapungua. Na kwa sababu hivyo wanapokuwa na visirani time zote na makasiriko, kashapoteza huku mmoja wa wazazi wake, sasa na skuli anaanza kupoteza marafiki, sababu hakuna mtoto anopenda rafiki mwenye makasiriko. Na hali ni mbaya zaidi ikiwa watoto washafika katika umri wa teenagers, miaka 13 kwenda juu. Kipindi hichi watoto wenyewe tayari wana changamoto za ukuaji, wanajitafuta wao ni nani. Kwa ukiingia mambo haya, wao wanaweza kujiona kwamba wao pia ni sababu ya wazazi kuachana. Na hii inawafanya aidha mtoto atakuwa na hasira sana au atakuwa kimya sana, na mbaya zaidi mtoto anaweza akaanza kuwa na tabia mpya mbaya. Anaweza akaanza kujihusisha na makundi maovu, anaweza kuingia katika madawa ya kulevya, akawa mwizi, akaanzisha mahusiano ambayo ni mabaya, yanaweza kuathiri maisha yake au hata kuharibu maisha yake. Na yote haya wanafanya kwa sababu gani? Wanafanya kwa sababu ili hali ya kuachana inawaathiri, inawafanya wajione wanyonge, na wao katika umri ule hawataki kuonekana wanyonge, hawataki kuonekana kama wanajali mpaka imewaathiri. Kwa hiyo watafanya kitu chochote ili tu wajisahaulishe na matatizo ambayo yanaendelea. Hakuna mtoto anaweza kuhimili mambo haya peke yake. Inatakiwa watu washirikiane, saidia wale watoto wasipate athari za kisaikolojia kwa sasa hivi na kwa maisha yao ya mbele. Unajua, katika kipindi hichi cha kuachana watoto wanapitia mambo mengi. Katika kipindi cha talaka watoto wanapitia mambo mengi. Kwa sisi wazazi, jukumu letu ni kuzilinda hisia za watoto wetu kwa nguvu zote. Sisi kama tuna magomvi yetu, tujue tuweke mbali magomvi yetu na usalama wa watoto. Kuachana kwenu isiwe sababu ya kuwaumiza watu wengine, ya kuharibia maisha yao watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala kahalalisha talaka, lakini pia ni katika halali anazozichukia. Kwanza tujitahidi
kuzuia hizi talaka zisitoke kama sadaka tu. Watu kabla hawajaachana wafikirie watoto wataathirika vipi na ile talaka, sababu mnapoachana mmoja wa wazazi ndio atapata kukaa na watoto, japo wazazi wote wawili wanatakiwa washirikiane kukaa na watoto. Pengine mama atabaki na watoto, baba atatoa huduma, au kama watoto wataamua kae kwa baba, basi mama pia awe na uwezo, awe na fursa ya kwenda kuwaona watoto wake. Naomba tuchukue nguvu za pamoja, tuchukue jitihada za pamoja, sisi wazazi, walezi, majirani, mashehe pata kukaa na watoto, japo wazazi wote wawili wanatakiwa washirikiane kukaa na watoto. Pengine mama atabaki na watoto, baba atatoa huduma, au kama watoto wataamua kae kwa baba, basi mama pia awe na uwezo, awe na fursa ya kwenda kuwaona watoto wake. Naomba tuchukue nguvu za pamoja, tuchukue jitihada za pamoja, sisi wazazi, walezi, majirani, mashehe, watu wote, kila mtu uliokuwa kwa nafasi yako, tujitahidi jamani, tuzilee ndoa zetu na za watoto wetu. Kuwepo na masemina ya vijana, kuwepo na madarasa maalumu ambayo mke na mume kabla kuingia katika ndoa watakwenda wafundishwe mafundisho ya pamoja. Hii kumfundisha kila mtu mbalimbali, kwa kila mmoja anaingia katika ndoa na mawazo tofauti, lakini kukipatikana watu ambao wana heshima, watu ambao wamesoma vizuri dini na wamesomea vizuri mambo ya ndoa, wakawaweka hawa watoto wote wawili, wakawafundisha changamoto zilizokuwepo katika ndoa, maybe zikatolewa mifano 5, 10, 20 ambayo watu wanakutana kila siku katika changamoto za ndoa, na bado mambo yanazungumzwa, yanasuluhisha, maisha mengine yanaendelea. Na wakati huo huo wafundishwe kwamba kila mmoja ajitahidi katika ndoa yake, asimuumize mwanandoa mwenziwe, asiwaumize wazazi wa mwenziwe, ikiwa kwa maneno au kwa vitendo. Na hawa ambao wapo katika ndoa pia kuwe na sehemu, kuwe na watu wazima, kuwe na watu wenye elimu ambao wakiwa na matatizo watu waweze kwenda, waweze kupewa msaada, waweze kushauriwa ili zipone ndoa, waendelee na maisha mengine. Wafundishe vijana wetu toka mapema, hawa ambao hawajaingia katika ndoa, kwamba jukumu lako wewe ni kusimamia kama baba, kama mkeo na watoto wako, wewe ndio uwalishe, uwatafutie pa kukaa, uwavishe kwa kadri vile Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Hilo wewe mwanamume ni jukumu lako. Na mabinti zao tuwafundishe kwamba kile ambacho Allah kamkadiria mume wako, basi ujifundishe kuridhika nacho. Ile nyumba kukaa na amani, kukaa na furaha peke yake ni sababu ya riziki kufunguliwa. Uwe na masomo maalumu ya kuambia ukweli mabinti zetu. Maana sasa hivi kila tunapofungua, kila tunapoangalia, watu wanasherekea kuwa single mother. Ijengwa picha kwamba kule kuwa single mother ndio kutakufanya wewe uwe na power, utakufanya wewe ufanikiwe, utakufanya wewe uwe bora. Lakini ukweli wa mambo kwamba ukishakumaliza kujisherekea hivyo, ukirudi huku, tatizo la kuwa wewe una ulezi wa peke yako, au watoto wako kama wamechukuliwa na baba, una tatizo tena la kwenda kuwafuata watoto pengine kwa mama mwingine. Kuna mambo mengi hapo yanaingiliana. Kufundisha vijana wetu waliokuwa kwenye ndoa na waliokuwa hawapo, wajitahidi watoto wa kiume wawe ni wasimamizi wa nyumba zao, na watoto wanawake wafanye na wao kuridhika kwa vile ambavyo waume zao wanapata. Kama wana pesa zaidi, basi siwe sababu ya kufanya wale wanaume waluzi uwezo wao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Allah kishasema wanaume ni viongozi wa wanawake. Kwa hiyo tulee watoto wa kiume ambao wataweza kuziongoza familia zao, na tulee watoto wanawake ambao wanajua kujisimamia, lakini pia wawe tayari kuongozwa na waume wema. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala azilinde ndoa zote zilokuwepo na ndoa zitakazokuja. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala watoto ambao wanapata changamoto sasa hivi za talaka, basi wazazi wao waweze kustahamiliana kwa lengo la kulea watoto wao hata kama wakiwa sehemu tofauti. Kama wewe ni mpenzi wa malezi na makuzi, usisahau kushare na kusubscribe. Asalamu alaykum.